uniform mzuri. Sakaja amewapanga kiasi. Lakini mimi nitawapangia uniform ingine mpya. Na kwa hivyo kiongozi wa hapa tajipanga. Ngojeni mambo yenu bado. So hawa watoto tawataftia shilingi 1300 saizi tununue wanunulie uniform. Kuna mtu atapanga uniform ya hawa watoto sio? Na nyinyi pia ni wanunulie uniform ingine mpya. Ndio. Kabla sijatoka hapa. Ndio. Lakini kazi yenu ni kumuimbia Mungu. Sio kuimbia binadamu. Kumuimbia nini? Mungu. Kumuimbia Mungu. Sawa. Alafu nimeambiwa na huyu mtu chama. Naitwa Isanda. Isanda. Ameniambia mnajenga nyumba ya father hapa. Si ndio? Na mimi ni mtu ya kujenga. Najenga affordable housing, najenga ingine. Hiyo ni kazi yangu. Hiyo ya kujenga, mimi naelewa. Sawa. So, hiyo nyumba ya father, pale, wanaisanda. Sawa. Utakuja kuniona Monday ama Tuesday. Utakutafutia shilingi 1,500,000. Lakini na hiyo pesa nasikia mkubwa, hiyo pesa nitafuatilia. Ukipiga kona hivi kidogo utakutana na mimi. Tumesikia mimi nilisema mambo ni matatu. Ujichunge. Sindio? Sawa sawa. Alafu mambo yale mengine nita